understand? Why did we see now? Kwa nini sasa tumeona? That today, ya kwamba leo, there is people they are wearing bangles. Watu wanavalia bangles. Bangles. Watu wanavalia bangles. Rings on their hand. Wanavalia hizo rings kwa mikono yao. And those rings they are traditional. Na hiyo vitu ni traditional. For the Masaai. Ya Masaai. And you find the people. Na unapata watu. They are putting their names on those rings. Wanaweka majina yao kwa hizo beads. Those beads. Kwa hizo beads. They are now being attracted by the people of the world. Sasa wanavutiwa na watu wa dunia. That when they see them wearing. Ya kwamba wakiona wameva. They become envious. Na wanaonea vivu. And they become like they are envying them. Na wako kama wanawatamani. They start imitating them. Wanaanza kuwafuata. It is worldliness. Ni dunia. It is worldliness, my dunia, brother. Dugu zangu. You see, I said of those people. Isipokuwa watu. Admiring how we dress. Wakatamani jinsi tunavyovalia. Admiring how we serve God. Wakatamani jinsi tunatumikia Yesu. Now the pastors. Sasa wachungaji. The church. Kanisa. They are admiring them. Inawatamani wao. To go back a tradition. Kurudi katika utamaduni wao. Aye. Oh, if you are the light of the world. Na kwa hivyo kama sisi ni nuru wa dunia. You should not admire the wicked. Usije ukatamani uovu. You should not copy the wicked. Usifuate uovu. You should not be envious of the wicked. Usije ukaonea wivu uovu. The people of the world. Watu wa dunia. They are supposed to be the ones. Wanafaa kuwa ndio wao. That are admiring you. Ambao wanatamani. Your holiness. Wanatamani utakatifu wako. You are worship. Wanatamani uabudu wako. Wanatamani Mungu wako. The way you dress. Jinsi unavalia. The way you speak. Jinsi unanena. They should be the ones. Wanafaa kuwa ndio wao. That are imitating you. Ambao wanakufuata. That are envious. Ambao wanaona wivu. They want to be like you. Wanataka kuwa kama wewe. Because the church. Kwa sababu kanisa. Is the light of the world. Ndio mwangaza wa dunia.